Na nimekuwa nikienda katibu katika hizo mikutano kama katibu wa Jubilee. Jambo la kwanza kusema ya kwamba sisi wana Jubilee tuko ndani ya Azimio. Na hii safari tumeanza na baba mpaka mwisho. Halo, mpaka mwisho. Ya pili, na nataka pia viongozi wenzangu wanisikize hapa. Kula tulipiga tarehe 8, tarehe 9 mwezi wa 8. Ile kula ilipigwa na watu kutoka Mount Kenya. Na tumehesabu ni kula milioni 2.6, 2.6 million votes. Ndio watu wa Mount Kenya walimpatia baba. Eneo lingine ambalo lilikuwa mbele yetu ni Nyanza peke yake. Tulikuwa tumeshindwa na Nyanza peke yake, sisi tulikuwa namba 2. Wale ambao waliibiwa kula kiunyama na madharau ni watu kutoka Mount Kenya, na zile ziliibiwa ni zile tulikuwa tumepigia baba. Kwa hivyo hata tunapoenda hii safari, baba ujue Mount Kenya watu ni wengi kuliko vile watu wanasema. Na mjue pia, hapa niko na kijana kutoka Limuru. Anaitwa Kawajiro. Huyu pia mpaka wa leo kuja hapa. Huyu haya goja nisikia, sikia yake. Huyu pia kama wale wengine, kwa sababu sisi ambao ni wanaazimio kule Mount Kenya, kwa sababu ya hii janga ya hii kijana anaitwa Gachagua, anawekea watu shida kule na kuwataabisha kupitia kwa polisi. Huyu wako na kesi kotini sasa. Na ni kwa sababu yeye amesimama na Azimio. Juzi kumekuwa kwa mkutano kule Limuru, na amesema lazima azungumze na aseme mambo ya baba. Hello. Na huyu sikizeni, kwa sababu hatuna nafasi hata ongea. Huyu ni kati ya wengi ambao wako hapa kutoka Kiambu, kutoka Nyeri, kutoka kila pembe ambao walikuwa ndani ya Jubilee, kutoka Mount Kenya, ambao wako katika hii safari ya kuhakikisha kwamba yote yawezekana bila Ruto, yote yawezekana bila Ruto. Gachagua, nimesikia Oparanya akisema kidogo, wacha nikuambia vile alisema. Alisema kwamba matusi tupu. Kama tunataka pesa ambazo tumelipia ushuru, atoe suruali, tumpige matako mpaka pesa itoke kwa matako. Hawa watu wametukosea adabu kabisa, wanaogea vile wanapenda. Mwaka 2003, Ruto alisimama akasema hivi, msikize, ya kwamba mtu ambaye ataguza Moi, tuguze Moi over his dead body. Mimi namwambia leo, guza Uhuru, sisi tuko hai. Guza Mama Ngina, sisi tuko hai. Na jina ya Uhuru si Githeri, sayota unatavuna tavuna ama Ugali Sosa. Kama wame na ni kwa sababu wako kwa ofisi kwa kupitia njia ya wizi, ndio hawana mwelekeo, hajui waedako watokako. Na tunataka kuambia tena leo hapa. Halo. 2027 na mapema. Hii ni serikali ya hawa watu, hata si serikali, ni watu vikikudi wamejiweka kule State House. Na hawawezi ona tarehe mwaka wa 2027. Hawa wanaondoka mapema. Halo. Huwezi kutuibia kula milioni 8 na ubaki. Hii IBC ambayo wanatengeneza, kama hatuna uwezo haya, waje nirudie na Kikuyu kwa sababu Kiswahili imekwisha. Kama hatutakuwako pale ikitengenezwa, hakuna uchaguzi utafanyika Kenya hii kupitia hiyo tume yake. Halo? Halo? Tunaelewana?
Hii mambo ya kuendesha serikali kama huru baru. Kuru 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 kuru. Na kufikiria kwamba serikali ni sukari ya kurambaramba kila kisu. Kila siku wanafikiri serikali ni sukari wanarambaramba pale itakoma. Sisi katika Jubilee tuko ndani ya haya mambo ambayo yamesomwa na baba Raila Amolo Odinga. Na tutayafuatilia mpaka mwisho. Sawa sawa. Hii movement tumeanzisha hapa mtaiona Mount Kenya. Hivi karibu wiki ijayo mtaiona kule Mount Kenya. Na washukuru na Mwenyezi Mungu awabariki. Hii safari tunaenda tukiwa na Mwenyezi Mungu. Hata Mwenyezi Mungu hapendi watu ambao wanaiba kula, wanaiba ushuru na wanaiba yale mengine.